Hii hapa inaitwa golf club. Iko na parts tatu. Hii ya kwanza hapa juu inaitwa club head. Ya pili ni hii hapa mnaona chuma mpaka hapa kwa raba. Inaitwa shaft. Part ya tatu inaitwa grip. Unashika shaft na mkono yako ya right. Una make sure club head imeangalia forehead yako. Mkono yako ya left ya kushoto ishike grip chini na kidore gumba iko imeangalia wapi? Kwa club head, si ndio? Kisha mkono yako ya light uitelemshe pole pole mpaka vidole viguzane. Sasa hiyo si tumesoma tumesema inaitwa nini? Gripping. Ukiwa kwa hii position yenye nimesimama, unaweka miguu yako pamoja na unasimama upright. Ukiwa in that position, utelemshe club yako pole pole, ukiwa tu upright. Alafu unaweka miguu yako sasa apart. Alafu una bend magoti mbele mpaka club iguze chini. Ukiwa in that position, sasa uko in the light posture, si ndio? Hivyo ndivyo unafaa kuwa umesimama ukitaka kugonga mpira yako ya golf.